Hatimaye vyama vya ushirika vimetahadharishwa dhidi ya kutangaza na kutoa migao visivyoweza kuhimili kwa wanachama kwa lengo la kushindana na vyama vingine vya akiba na mikopo. Kamishna wa vyama vya ushirika David Obonyo amesema kuwa hali hiyo imevifanya vyama vingi vya akiba na mikopo kukumbwa na changamoto za kifedha. Akiongea kwenye mkutano wa kila mwaka wa wajumbe wa chama cha akiba na mikopo cha Sauti jijini Nairobi, kamishna huyo wa vyama vya ushirika alisema kuwa serikali inatekeleza mpango wa kuratibu hazina ya bima kwa lengo la kuwakinga wanachama wa vyama vya ushirika dhidi ya kupoteza akiba zao zote iwapo chama kitasambaratika. Every sacco, especially licensed saccos, they are going to become part of the fund. So that in case there is any challenge and foreseen problem for any sacco, members don't lose the entire of their deposits. Kadhalika alionya dhidi ya kile ambacho alikitaja kuwa vyama vya akiba na mikopo kuwapo wanachama migao ambayo haziwezi kuimudu ili kushindana na vyama vingine vya akiba na mikopo. I'm aware that a number of our circles have been trying to have creative accounting in order to please their members by giving them false dividends, false interest on deposits, whereas they doesn't reflect the true picture of their performance. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha Sauti Eli Ndwiga alizungumzia mpango wa chama hicho wa kuimarisha utendakazi wake. We are also focusing and looking at having our own FOSA, and so we also be deposit taking, and those are targets that we have put currently, is that we want to be before the end of the year to be a deposit taking SACCO also. Wanachama wa chama cha akiba cha Sauti walipata mgao wa 8% katika kipindi cha sasa cha matumizi ya pesa za serikali. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.